Ngana mwenyewe huyu anang'aa kule Washington. Mtazamaji, sasa turudi hapa nchini, na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba watu wawili wamefariki huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya lori kukosa mwelekeo na kugonga magari mengine sita mjini Ndenderu, Kiambu jioni hii. Inadaiwa kuwa dereva wa lori alikosa udhibiti akiwa kwenye mzunguko wa barabara hiyo ya Ndenderu kwenda Ruaka na kuyagonga magari mengine sita. Watu wawili wamefariki papo hapo, huku wengine watatu waliojeruhiwa vibaya wakikimbizwa hospitalini ili kupata matibabu. Polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti msongamano wa magari kwenye barabara hiyo. We have two fatalities, a lady and a man, and three others were seriously injured. Tufanye kazi pamoja, tuondoke kwa barabara, ndio mambo kama haya tuyazuie.